jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba umzima wa afya kama ilivyo ada. Kila siku ya Alhamisi tunakuletea makala ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi, ambapo katika kipindi hiki ambapo taifa limeshuhudia maandamano ya Gen Z, mengi yameshuhudiwa ikiwemo maafisa wa polisi kutuhumiwa kutumia nguvu kupita kiasi, ikiwemo kuwakamata waandamanaji bila hatia, utekaji nyara wa wakosoaji wa serikali, kuwapiga risasi waandamanaji, miongoni mwa mambo mengine. Licha ya haya, hata hivyo, afisa mkuu ama mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma amesema kuwa afisi yake imekuwa na shida ya kufungua mashtaka dhidi ya maafisa wanaotuhumiwa kutokana na ukosefu wa ushahidi. Leo kwenye makala yetu tunaangazia mchakato mzima wa upatikanaji wa haki na fidia kwa waathiriwa, pamoja na mienendo ya maafisa wa polisi kipindi hiki. Karibu sana kwenye makala yetu. Leo studioni wageni wetu ni Wanjeri Karioki, ni mwanahabari ambaye alipigwa risasi na maafisa wa polisi katika kaunti ya Nakuru. Tutakuwa tukiungana naye kwa njia ya mtandao, na vilevile tuko naye hapa studioni Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama na vilevile masuala ya ugaidi. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu hii leo. Shukuru sana. Vilevile tuko naye Jacob Atiang ambaye ni mwanachama wa kamati ambayo inahusika na mageuzi ya maafisa wa polisi. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu hii leo. Asante sana. Naam, na vile vile tuko naye Irene Soila ambaye ni afisa wa Kenya Human Rights Commission. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo. Nashukuru. Mnaonekana mmesikitika kweli kweli. Mko sawa? Tuko sawa. Sawa sana. Sawa. Kwa sababu unajua ni swala ambalo tunalijadili wakati ambapo dakika chache zilizopita kuna wale waandamanaji na maafisa kutetea haki za kibinadamu ambao wamekuwa na mkutano na wanahabari wakigusia baadhi ya mambo haya, wakisema rais aliahidi kwamba wale ambao wamekamatwa waachiliwe, lakini leo vile vile kuna wale ambao wamekamatwa walikuwa wanadai wanataka waachiliwe huru. Na tulikuwa tukijadili hili kwa mapana hata zaidi, na ilivyo kawaida mtazamaji katika makala haya huwa niko naye mwanahabari mwenza Rebecca Mwiruri Mulure. Beki, jana sikukuona kwenye maandamano, ulikuwa wapi? Zubeda, lazima kungekuwa na mtu hapa ambaye anapeperusha yale maandamano. Manake sisi sote ni wanahabari. Sasa kuna wale ambao walibaki upande huu mwingine ili tuweze kupeperusha. Lakini mlifanya maandamano kweli ya haki, maandamano mazuri ambayo ametulia, peaceful demonstrations, protest, na tulifurahia sana kutoka upande mwingine. Kwa hivyo nilibaki hapa ili niweze kupeperusha. Wakati huo mwingine mimi ndio naongoza na wewe. Kabisa. Leo umetuandalia nini kutoka upande wako? Naam Zubeda, basi kama ilivyo ada, tuna maswali ambayo tunauliza watazamaji wetu wakiwa pale nyumbani. Kulingana na wewe, unadhani ni nini husababisha kesi nyingi za kutafuta haki kwa waliodhulumiwa kusambaratika? Kulingana na wewe, unadhani ni nini husababisha kesi nyingi za kutafuta haki kwa waliodhulumiwa kusambaratika? Kumbuka leo tunaongelea haki kwa waliodhulumiwa wakati huu ambao tumekuwa tukishuhudia, kipindi hiki ambacho tumekuwa tukishuhudia protests ambazo tumekuwa tukishuhudia. Kuna alafu swali la pili ambalo tukakuuliza ni unadhani mikakati ipi inapaswa kuwekwa ili kuhakikisha wanaodhulumiwa wanapata haki? Je, unadhani mikakati ipi inapaswa kuwekwa ili kuhakikisha wanaodhulumiwa wanapata haki? Nambari ni 22155. Nambari hii haina malipo na ni nambari ya jumbe fupi. Tutumie, tutaweza kuzisoma hapo baadaye, na pia kwenye mtandao wa X @Zubeda Kananu, @Rebecca Miruri 1, @KTNewsKE, ukitumia alama ya reli Kioo cha Hoja. Tuma maoni yako na tutakuwa tukiyasoma hapa mbashara. Zubeda. Beki, na bila shaka ni swala nyeti hili kwa sababu tumesikia likizungumzwa ama likijadiliwa mara si mara. Wale ambao ni waathiriwa wakisema kwamba hawajapata haki. Tulivyotaja awali ni kwamba kuna wale ambao walijitokeza katikati mwa jiji la Nairobi, wengine wao wakasema kwamba walikamatwa ilhali walifika pale kutoa ama ukumbukumbu kwa wale ambao wamefariki kipindi hiki. Na wiki hii afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka imetoa ripoti kusema kwamba baadhi ya hizi kesi zimesambaratika au haziwezi mashtaka hawezi kufunguliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi. Na mojawapo ya kesi hizo ni kuhusiana na kesi yule mwandamanaji Rex ambaye alifariki, miongoni mwa wengine ambao walijeruhiwa na wanatuhumiwa kupata madhila hayo mikononi mwa maafisa wa polisi. Na ndio sababu tunataka kulijadili swala hili. Na mojawapo pia ya faili ambazo sasa hivi ziko na DPP na ambayo inahusiana na mwanahabari Wanjeri ambaye tuko naye studioni hii leo,
atatueleza hadi sasa mambo yamefikia wapi, uchunguzi umefikia wapi, kuna ushahidi wa kutosha kufungua mashtaka dhidi ya afisa wa polisi aliyempiga risasi katika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu Innocent Ogaro amekuwa kule mitaani akikushirikisha katika mjadala huu, akikuuliza wewe unadhani ni nini ambacho husababisha baadhi ya kesi kusambaratika. Haya ndio maoni yako, Innocent. Naam Zubeida, siku za hivi karibuni taifa la Kenya limekuwa likishuhudia maandamano makali ya kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza ukiongozwa na Rais William Ruto. Na ndio manake hii leo nimetua eneo la Kware kupata kauli za Wakenya kuhusiana na suala zima la haki za wale ambao wamedhulumiwa kutokana na maandamano haya. Hapa kando yangu nina mkazi mmoja, utaanza kwa kutueleza jina lako na je, ni nini unahisi kana kwamba imechangia katika kulegea ama kusambaratika kwa haki za wale waandamanaji ambao wameumia katika maandamano ya hivi karibuni? Asante sana. Kwa majina naitwa Josh. Mimi ni mkazi wa hapa Kwale. Kwa kusema ukweli, maandamano ilikuwa haki ya kila mmoja. Mwenye alikuwa anaandamana kwa haki yake. Kufikia sasa vile nimeona wenye walidhulumiwa, sioni kama watapata haki yao. Kwa maana ubizani kuzikana na serikali ni vigumu sana, kwa sababu ubizani ndio inasukuma serikali ndio mnyonga apate haki yake. Kwa hivyo sioni kama mwenye alidhulumiwa atapata haki. Hata kama wengi hawakujitokeza kuenda kureport, utaweza enda report yache serikali, na hiyo serikali ndio iko na mamlaka. Sioni kama wengi walisema sasa afadhali wakae tu. It is possible pia kupata wale ambao waliumia, because one, they need to be they will be compensated. Na njia ile serikali inaweza fanya kuwapata, they can walk, serikali iko na intelligence ya kutosha na kupata wale ambao wameumia from the areas that were greatly affected by the demonstration, let's say pipeline, other region town, the students. So hao watu ambao waliumia wanaweza tafutwa, wapatikane, wengine bado wako osi. Hata ukienda osi saa hizi utapata records there. Records are there. Those who are taken there because of police brutality, wengine wako na gunshots, wengine bado wanatibiwa hadi wa leo. Kile ambacho serikali inaweza fanya, wakienda pale osi watafute hizo records, na hata madaktari watawasaidia wale ambao waliumia wote, ikiwezekana, and it is the right thing, wakompensitiwe. Wanafaa wanjue kwanza the records wenye waliumia. Ndio sasa, okay, unaona kama hii area ni ya mawadhi. Mawadhi ndio wanafaa usike 100% ama 90%. Njuu sasa ifike huko mbele. Njuu kama unjui records huwezi saidia mtu. Na je, wale ambao wamelazwa hospitali pengine kupitia majeraha ya maandamano watendewe vipi kupewa haki? Wanastahili kupewa haki. Njuu kwanza wanafaa walipiwa bills. Okay, mi kama mama, tuseme mtoto wangu aliumia. Aliumia kwa maandamano. Alikuwa anatetea Kenya. So, anavaa kwanza nilipua bill. Maybe, ameumia mguu, hawezi tembea. Gavana inafaa inisimamie mimi. Juu labda hiyo ndo walikuwa usaidizi wangu, mi kama mama. Serikali ichatimisha kwanza, mtu wako hospitali na aliumia kwa maandamano, na bado president mwenyewe haja kuja kusema waja nisimamie bill, ama waja kwa wale waliofiwa, walifiliwa, aende akatoe msaada kusimamia hata mashishi yenyewe. Kwa hivyo president alifanya makosa sana kutoongea chochote. Kitu kingine naweza sema, property yenye imepotea inaweza patikana, lakini maisha ya mtu haiwezi patikana. So naomba president angalie waadhiliwa wenye kwa maandamano, wapewe fidia yao, na wale wanyofiliwa waende waambiwe pole. Kwa hivyo serikali iingilie kati kwa hiyo mambo, isaidie. Na je, ni njia zipi ambazo unahisi serikali inafaa izingatie katika kuhakikisha kwamba imeweza kupeana haki kwa wale ambao waliumia kwenye maandamano? Ifuatilie, iende ilipe bills, iangalie wenye waliumia, iwatoe hospitali. Si ati kila mtu alikuwa anasema hiyo finance bill ilikuwa imeenda juu. Kila mtu alikadhaa. Lakini vijana sana sana ndio walienda wakatetea hiyo mambo ikakuwa sawa. Ni wenye waliumia walipiwe ndeni za hospitali, na wenye walikuwa walipwe, na wenye walishikwa waachiliwe juu sasa hakuna mtu anaweza watetea. Kwa hivyo wenye waliingia kwa serikali wasilale, wawatetee mpaka watoke.
Njujenye tulikuwa tunaandamania, hatunjaona mwisho yake na maisha injateremuka. Wangefuatilia familia zao juu wengine wanasema wajapata wapeno. Alafu wenye wameumia wawalipie bills. Alafu pia wasimamie, kama ni mazishi wasimamie, wasaidie familia. Alafu wenye wameacha watoto wao pia serikali shughulikie iwasomeshe pia. Na Mzubeida ndizo kauli ambazo zimetolewa na wakazi hususan eneo la Kware ambao wameweka peupe kuhusiana na swala zima la haki za waandamanaji. Nirejeshe kwako studio. Na shukrani sana Innocent kwa kauli hizo ambazo zimetolewa na Wakenya kuhusiana na swala hili ambalo tunalijadili kuhusiana na haki kwa waathiriwa. Kuambatanisha na taarifa hii mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa mashtaka Renson Ingonga ametoa taarifa kuhusu mashtaka aliyowasilishiwa na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA na kusema imekuwa shida kuwafungulia kesi maafisa wa polisi wanaotuhumiwa kuhusika kutokana na ukosefu wa ushahidi. Ametaka uchunguzi zaidi kutekelezwa na mamlaka ya mawasiliano nchini CA kuthibitisha ushahidi uliowasilishwa hasa nakala za video. Miongoni mwa kesi hizi ni ile ya mauaji ya Rex Masai na Evans Kiratu na waathiriwa wengine Dominic Wanjala na Gianna Makel, wote wakidaiwa kupitia madhila mikononi mwa maafisa wa polisi wakati wa maandamano yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z. Faili nyingine ni ile inayomhusu mwanahabari Catherine Wanjiri Kariuki aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi katika kaunti ya Nakuru. The people who took Rex Kanyeki Masai to hospital have not come forward to record statements, including the key witness who was with the deceased during the shooting and who informed the deceased's parents after the incident occurred. The CCTV footage showing the shooting does not clearly identify the person who pulled the trigger. I call upon any person with information pertaining to this case, especially the witnesses who took the deceased to hospital and those who witnessed the shooting, to come forward and record a statement with IPOA. Naam, ndio swala ambalo tunalijadili. Laini zetu za simu vile zitakuwa wazi. Unaweza kutupigia simu kushiriki katika mjadala huu. Je, ni vipi waathiriwa wanaweza kupata haki? Ni mikakati gani ambayo inastahili kuwekwa ili kuhakikisha kwamba wahusika wanachukuliwa hatua na walio dhulumiwa wanapata haki? Na unadhani ni kwa nini hizi kesi huwa mara kwa mara zinasambaratika namna ambavyo afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka inasema kwamba ndio kuna zile nakala za video lakini ushahidi zaidi unahitajika. Vile mashahidi hawajitokezi. Na tumesikiza pale katika kauli zilizo nakiliwa na Innocent, baadhi wakisema wengine wao hawasilishi malalamiko haya. Ni kutambulisha tena kwa wageni wetu. Enoch Makanga ni mtaalamu wa maswala ya usalama na maswala pia ya ugaidi. Asante sana kwa kuwa katika studio zetu. Kando yake ni Jacob Atiang ambaye ni mwanachama wa kamati ya mageuzi ya polisi. Asante sana vile kwa kuwa nasi. Na tuko naye Irene Soila ambaye ni afisa katika tume ya kutetea haki za kibinadamu Kenya Human Rights Commission. Asante sana kwa kuwa nasi. Tutakuwa tukivuka kwenda kwake Wanjiri tupate kujua ako vipi muda sio kwa mrefu. Lakini kauli zenu za kutanguliza, mnaposikia kauli ya DPP, nini ambacho kinakujia akilini Enoch? Ni ukweli ya kwamba ndio kesi iende kotini, lazima paka tukue na kwanza mlalamishi. Uwezi kupeleka kesi kotini bila mlalamishi. Ndani kitu cha pili, paka tukue na mashahidi ambao watawekwa pamoja na waandike taarifa ya kusema ya kwamba hao ndio waliona na wataweza kwenda kuja kotini kuja kusema ya kwamba tuliona hiyo maneno ikifanyika. Lakini sasa ile jambo la kuhuzunisha ni kwamba kwanza nasema pole kwa wale waumio kwa sababu watu wengi wameumia sana, na jambo la kuhuzunisha ni kwamba kuna wale wamepoteza maisha yao. Vile tunaongea na wewe sasa hivi kuna wale ambao tayari wako na matanga. Sasa ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu kuseme inakuwa kama ni janga. Sasa kila wakati ambapo tuko na riots utapata kwamba watu wanaumia, watu wanakufa, na takeni tuelekee mwelekeo huo kama inji. Sasa kukuja kwa ile swali ambayo umeniuliza ni kwamba ni ngumu sana kwa sababu unajua DPP kazi yake ni kusema okay, anapeana green light akiona kwamba kesi iko na ushahidi. Lakini sasa kama hakuna ushahidi na kwa mfano
ile risasi iliua ule kijana hawajui ilitoka kwa nani, na sana sana tukienda kuangalia katika wale maofisa ambao walikuwa nahusika na hii riot, kuna wale ambao walikuwa hawana nguo rasmi, walikuwa wamevaa nguo za raia na wamefunga uso. Sasa mtu kama huyo akipika risasi, unajua ni kwamba itabidi paka hiyo bunduki zifanywe ballistic examination ndio akuja achulikane ya kwamba ni nani alipika hiyo risasi. Ndio unaona ya kwamba imekuwa ngumu sana hao kuja kutambua ni nani alipika hiyo risasi. Number 2, hiyo risasi ikipatikana, unajua wakati mtu anapikwa risasi kuna ile maganda ya risasi huwa inabaki. Kuna maganda ya risasi na kuna risasi yenyewe. Sasa wakati polisi wana ama ballistic experts wanafanya analysis, lazima paka wapate hizo. Wasipopata hizo, wasipopata risasi ambayo imetumika, alafu wapate ile maganda ya risasi ambayo imetumika, itakuwa ni ngumu kujua ni nani aliua, namna aliua Zubeta ama nani aliumiza Zubeta, ama uwezi kwenda kuchukua maofisa kama 10 useme kwamba ni ya gani. Then jambo la mwisho ni maneno ya mipangilio ambayo nimekuwa nikiongea na wanahabari kila wakati nikisema ya kwamba hiyo maandamano ambayo tumekuwa tuko nayo, tumekuwa na changamoto ya mpangilio wa nani anasimamia hiyo riot team. Kwa mfano tuseme ya kwamba Nairobi area tuna maofisa ambao wamechukuliwa ambao watakuwa nasimamia mambo ya riot. Sasa utapata ya kwamba kuna wale wako industrial area, kuna wale wako town, kuna wale wako kila mahali. Lazima paka maofisa wakuwe na mtu ambaye anawasimamia kiwango cha either sergeant ama inspector ama corporal, mtu ambayo kikiumana atasema ya kwamba yes Zubeta nilikuwa na maofisa 10 na nikawa tukakuwa nao na nikatoa amri, na hao 10 basi kuja tuangalie hao 10 tuangalie bunduki zao. Na nataka tukupata kauli za kutangulia tuingie madukani kisha tutarudi na mjadala zaidi, na ni swala ambalo nitataka sana ulijadili baadaye, kwa sababu iwapo afisa fulani ndiye amesimamia sehemu fulani, mbona asijukumishwe, asiwajibishwe kwamba atambue maafisa ambao walikuwa katika eneo hilo? Jacob, kwa ufupi, kwamba maafisa wa polisi ndio wanatuhumiwa pakubwa kuhusika katika mauaji hayo, wewe kama mwanachama wa kamati ambayo inahusika na mageuzi ya polisi, inakufanya unahisi vipi kuhusiana na kile ambacho Enoch amesema, baadhi ya wale maafisa walikuwa hawajavaa sare rasmi, wengine wao walikuwa wamevaa barakoa, ilikuwa kwamba wanafanya hivyo kusudi ili wasitambuliwe, ili wasipatikane, ili wasiwajibishwe, wewe inakufanya unahisi vipi? Asante sana. Kwa hiyo katika hiyo swali umeuliza, kwanza tunashikitika sana kwa sababu vile mwenzangu amesema, watu wengi wamepoteza maisha, watu wengi wameumia. Ukiangalia katika rekodi yetu kama wale ambao tunasimamia ile mabadiliko ya polisi, hadi siku mbili tatu yaliyopita karibu watu 46 wamepoteza maisha yao tangu maandamano yaanze mwezi jana, mwezi wa Juni, na wengi ya hawa watu wamekufa kutokana na risasi. Na uchunguzi yenye imefanywa katika hospitali, ripoti inaonyesha ya kwamba walikufa kwa sababu ya risasi, na nyingi ya risasi zilitoka kwa polisi. So walikufa kwa sababu ya risasi ambazo zimepigwa na polisi. Na isitoshe ya kwamba leo Rais William Ruto ameteua wakubwa wa polisi kuanzia leo. Sasa leo tuko na ile komandi ya polisi ambayo sasa si ile ya kushikilia. Unajua ya kwamba Japheth Koome ambaye alikuwa inspector general ya polisi aliwachizwa kazi. Naam. Tukawa na kaimu mkuu Kanja akachaguliwa leo kama rasmi inspector general na mamlaka ya kutosha. Tuko na Elijah Lagat ambaye pia ameteuliwa kama naibu wa inspector general katika kitengo la Kenya Police Service. Vile vile katika administration police service nimeona ya kwamba Gilbert ameteuliwa kuwa naibu wa inspector general katika kitengo ya polisi ya utawala. Inamaanisha ya kwamba hawa watu wanachukua kirasmi
command responsibility ya yale, mbaya, yale ambayo yalifanyika na yale ambayo yamefanyika leo. Yeah. So kurudi kwa swali yako ni kwamba yes, tuko na shida kwa sababu inaonekana ya kwamba polisi wametumia nguvu kupita kiasi. Wote tunaelewa ya kwamba, ama wengi tunaelewa ya kwamba wiki jana nafikiri ama wiki mawili yaliyopita, yeah, koti ilitoa amri ya kuambia polisi ya kwamba wasitumie nguvu kupita kiasi, wasitumie risasi live bullets kwa wananchi. So haya yote hatujaona kama polisi wamefuatilia hiyo mambo, yeah, ya koti. Mm. Sasa shida iko na ndivyo sababu tuko hapa na tutaona vile tunaweza kujadiliana ili kupata, tuone suluhisho katika shida tuko nayo. Hata leo tulikuwa na maandamano ingawa haikuwa kwa ile tunasema ile kubwa sana, lakini kulikuwa na majaribio la maandamano Nairobi, watu wameshikwa. Kuna watu ambao bado wako kwa polisi tukiongea mpaka wasahi. Na tutajadili hili kwa mapana. So ila kauli yako ya kufungua inakusikitisha, kuna sababu ya kuwa na wasiwasi kwamba namna ambavyo Jacob amesema idadi ambao wanaweza kuthibitisha wale ambao walifariki kutokana na risasi ni 46. Kuna sababu ya kuwa na wasiwasi kwamba huenda wasiwahi kupata haki ama familia zao kupata haki. Asante. Maybe nikupatie takwimu za leo. Naam. Zile ambazo tunazo za leo hatujajumuisha matukio ya siku ya leo. Mm. Kwa hivyo ni takwimu ambazo za kutoka pengine tuseme jana. Wale ambao wamefariki kutoka tuseme kutoka jana, because ya leo hatujaweka, hatujajumulisha na hatujaelewa, hatujajua vizuri, ni watu 60 ambao wamefariki katika Kenya mzima, counties tofauti tofauti. Wale ambao hawajulikani waliko mpaka sasa ni watu 35. Na wale ambao wamepata majeraha ni watu zaidi ya 300. Hizo ndizo takwimu tuko nazo ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo serikali kupitia maofisa wa polisi walivyochukulia maandamano hii kama njia moja ya kuwanyamazisha na kuwakandamiza wa Kenya wakose ile fursa ya kujitoa pale nje wakaweza kuyazungumzia yale ambayo inayowakera. Ni njia moja tunaweza sema ya kwamba ingawa unaweza kuwa una authority, haijakufikisha kiasi cha kwamba sasa tunahesabu idadi za watu ambao wamefariki. Sijui kama serikali imeketi chini ikafikiria kwamba Wakenya hawafai kuwa statistics kwa njia moja au nyingine, ambayo kujitetea ama kujitwika pale nje kutetea haki zako imelindwa kisheria. Kwa hivyo ni uzuni mwingi na inatupeleka katika nafasi ambayo hatujui tunaelekea wapi kama nchi. Hmm. Ikiwa sasa ukiwa umeketi hapa leo ujui kama kesho utakuwa hai. Na hivyo ndivyo imefanyika kwa watu 60 ambao wamekuwa. Hakuna yule ambaye aliyekuwa ameshika bunduki. Yule kijana ama jenzi aliyekuwa pale nje, pengine kikubwa kile alichokuwa nacho ni chupa cha maji kweli. Lakini serikali imejitwika authority ya kuonyesha hata hatuna haki tena ya kuwa pale nje kusema yale ambayo yanayotikera. Na bila shaka mtazamaji, ni swala ambalo linatupambia mjadala wetu wa hii leo, na tulipenda sana kusikia sauti yako. Kumbuka ujumbe mfupi bila malipo ni nambari 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @RebeccaMwiruri1, @KTNewsKE. Tutakuwa tukisoma kauli zako tunapoendelea, tumia hashtag Kioo cha Hoja. Unadhani ni kwa nini baadhi ya kesi za wale wanaodai haki, wanaodhulumiwa na watafuta haki huwa zinasambaratika namna ambavyo afisi ya DPP imesema hapo jana wakati wa kukabidhiwa waraka na wanahabari waliokuwa wakiandamana? Daktari Resila Onyango, ambaye ni msemaji wa polisi, alisema idara ya polisi haiwezi kujichunguza yenyewe, na ndio sababu mamlaka ya uchunguzi wa kesi zote ambazo zinahusu maafisa wa polisi imetwikwa IPOA, ambao wanachunguza na kutekeleza
uchunguzi kuhusiana na utendakazi wa maafisa wa polisi. Na ndio sababu tunataka kusikia wewe binafsi unadhani haki itapatikana vipi kwa wale ambao wameathirika. Tunaingia madukani, tunarudi muda soko mrefu na kusihi siende mbali.